wanalia, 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 wanalia. Bandari wameachaje. Burudani. Wamekanyaga kilipuzi. Wamekanyaga kilipuzi. Wamekanyaga kilipuzi. Ndugu yangu wewe, kilipuzi, kilipuzi, kilipuzi na Ulinzi. AK47 nakwambia, yani bunduki ya AK47 iligeuka kama rungu, kama rungu, kama gogo, kama tochi vile ndio mbadili. Yani ndio habari ya kusema ya kwamba askari bunduki katoka mbio, katoka mbio kwenda kutafuta usaidizi. Haya semeki. Lakini yuko wiki ijayo. Yuko nani huyu? Wiki ijayo tunawakujia na nyinyi wana benki KCB. Tunawakujia hapo hapo ndani ya Kasarani. Kasarani. Tunakuja kuwapiga, kuwapiga, kuwapiga. Aha. Mambo ni mambo ni matatu. Tuliwaambia hawakusikia. Hawakusikia. Hivyo basi, asisikia la mkuu huvunjika guu. Ndugu yangu Fadhili, aha, tujiandae na safari. Hebu twende.